MC Ndama. Yo, inakuaje? Sema kijana mtukutu. Niko poa sana. Nakuona bana. Namuona amenunua gari nyingine mpya. Wacha mambo na gari bwana. Mimi niko na mali mingi bwana. Kijana mwenye pesa. Oje niambia soma Machakos on 20th October. Wewe na Musa Jakadala. Kuna waka. Tuko pale ndani ya moments. Yes. Itakuwa ni mashujaa. Na umetoa ngoma kali. Hai maisha yangi mondo wako. Hai maisha? Hai maisha yangi. Yeye anasema aje? Hakuna life nyingine. Kijana anasema ongee. Onge weka pombe bwana. Onge life ya kijana aje. Onge we? Najua umekaa kwa mbani umekuwa mkama. Onge life moro. Hata ujui. Unasema hivyo? Onge life moro. Sasa onge life moro. Weka pombe bwana. Sema hakuna maisha. Anasema hii maisha yangi. Onge life moro. Son. Tupatane pale moments. By the way, hiyo siku ndio nakuwa natakuja ku launch video ya hiyo ngoma. Tuna shoot moja safi kama yani kama movie. Video like, ya hiyo siku. Hiyo the moments ndio na launch ngoma yako. Nakwambia tutaachilia kwanza video next week. Yeah. Then hiyo siku ya moment nini? Ya kuja kufanya moment show. Hiyo mashujaa hiyo. Yes. Yeah. Ndio nakuwa nakuja ku launch. Niko na my brother Musa Jakadala. Mafans wako nawaambia aje? Mimi sina mambo mengi wase. Yeah. Kama kawaida mnajua story na Maima. Yeah. Ni muziki tu. Hii maisha yangi ando mako. Kule ngoma, tukule ngoma, kula ngoma. Lakini kama kuna ngoma ulitoa, eat. Ndi ina di iti, mwanano wako ndi kinuichu. Acha bwana. Sasa umesema sio umetoa ingine inajita aje. Hii maisha yangi. Yani hakuna life ingine, unajua? Na wacha hivyo bwana. Bado maiti zitakuja. Si bado niko tu. Sasa bado maiti zitakuja. Sasa leo nataka nifunze kitu. Moja tu. Na ujifunze. Nataka kuambia wajaluo na kijaluo aje. Warom moments. Tupatane moments. Sema warom moments. Warom moments. Tarik tario. So same hivyo vile nasema. Mimi bwana, yeye nataka pesa. Eh. Wanatumia brand vibaya bwana. Anifunza kijaliwa hadi na mimi sina hiyo maana. Nikamsema haya. Na sijakwambia. Tuko 20, tuko mbele. Sijakwambia nakuja kuachilia collab na msanii mkubwa sana wa kijaliwa. Wacha nisimtaje hapa. Kwa sababu unje nilipo, unajua unje nilipo wewe nakwambia siri zangu. Wewe na hiyo sauti yako mbaya unaimba. Eh bwana, unje nilipo. Unapiganga aje hiyo slogan yako? So now tuko na collab na mjaliwa mnoma sana. Hapa hapa. Ule mwenye machili ngoma ya la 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 la. Usimtaje bwana. Wewe umesha kumuona. Wewe usimtaje bwana. Ujalipa. Na imagine ngoma yako nasema ati jamaa anasema kama hiyo tarehe 20. Heraremo. Alafu ningia hapo katikati. Mwewe wako. Ah, itakuwa moja safi. Hata naweza ongea na Musa before them tupanye collab. Fanye collab moja safi. Wewe unafinaa macho collab gani wewe? Wewe unasema kwa bitio wangu la wewe. Mimi? Yeah. Mimi wacha nikwambie mimi ni msanii bwana. Wacha wagila, hakuna mziki yote. Biti yote zaidi. Lakini Maima, unangukia ngaji zivyo za corporate. Hizi kubwa kubwa, nizi marasta zako. Na wasi usema kuwa na rasta hizi za kukia corporate. Mimi na ni mjuaji bwana. Mimi kijana wa Nairobi. Nimekuulizo na patanga jesho. Sindio na kuambia, mimi ni kijana wa Nairobi. Ma connection ni konazo. Kwani ni kuulize? Point hapa ni connection. Point ni connection. Kwani, hata Wavinya akakuwa ugava na watu Machakos. Yes. Ama makuwe ni Mr. Mutula. Hata ukienda Kitui Malombe. Ama tuseme tu hata Nairobi. Yes. Utapata tu Maima hapo. Na siri ni gani? Connection tu. Connection. Mm. Na kuna source manga lazima pia content kwa safi, content kwa safi. Unajua pia na pia usikuwe na drama mingi kwa sababu watu pia wanataka kuona kama uko na watu wakubwa mnajiona. Lakini sikia mmeweza kutukana wasanii wagos. Waachana na hiyo. Hiyo usiongee vitu azini usi tuongee kuhusu Maima. Kwa sasa. Kwa sasa mimi sina maneno mingi. Okay, leo nilikuwa nakuja tu kuambia watu wa Machakos. Yeah. Mashujaa Day. Tuko pale moments Maima Musa Jakadala. Hiyo yeah. Maneno mengine na ukija na mtukutu tutaongea. Yes. Lakini uliniambia nikioa nifanye nini? Woe bwana, unajua unaharibika. Nilioa. Unajua unaharibika. Nilioa. Unajua uliniambia nioa nikaoa, nikaona kweli kuna maisha. Nilikuwa naogopa kuoa juu nilikuwa naona nikioa maisha itakuwa ngumu kwa familia. Vile nilioa nikapata kijana hivi, maisha imekuwa safi, pesa zina flow. Nikwambia wewe, nikwambia hata mimi nimekuwa mtu wa maana kutoka nimepata bibi. Hapo nyuma kidogo siko. Swali ni moja, umeoa? Kona bibi bwana. Mrembo sana. Unajua sana wengi wajivingia sio umeoa? Nimeoa bwana. Umeoa? Niko na bibi mmoja mrembo zaidi. Hatari. Birthday yako ndio nilimwagia pesa pale Captain Zatari. Yenye inafaa. Bro, na hii ni gari gani? Hii ni latest ni gani? Wachana nayo. Wewe ambia watu tupatane moments. Wachana mambo na gari. Acha niwapigie. Hata ungeonesha pombe lakini kwa sababu wewe una shida. Jana mtukutu. Sasa acha tupige. Yo, watu wangu wa Machakos kama Kaizo Boy MC Ndama Empire. Na leo niko ndani ya nyumba na Maima Kithungora on 20th Mashujaa. Tunapatana kila moments Maima featuring Musa Jakadala. Yani pale wakamba tano. Itakuwa kubwa zaidi. Tukutane mashujaa. Tuko maneva hape tuwa moments. Yes. Mwako mama saku. Yes. Ndoma I love you. Mwako uwe ni ima kitui. Bora unawazafika. Karibu sana. Ni matuku miongwele Mashujaa.
Moments Club Machakos. Karibuni sana.